indomitable warrior. You cannot be defeated. Adonai, we glorify your name. Indomitable warrior, you cannot be defeated. Karibu mtazamaji wetu asubuhi ya leo katika kipindi cha baraka za asubuhi, ukiwa na mimi Joan Blessing Bulimo katika runinga yako unayoipenda ya Pendo TV. Natumai umeamka ukiwa salama, na tunashukuru Mungu kwa uzima anaendelea kukupatia katika nyakati hizi tunazokumbana na janga hili katika ulimwengu wote. Lakini najua tunapoendelea kumtumainia Mungu na kuweka maagizo ambayo tumepatiwa, najua Bwana ataenda kutukomboa na kutupa uponyaji kamili. Endelea kaa na sisi tunapoendelea. Tuna mgeni wetu katika station yetu ya Pendo TV ambaye ni mwimbaji. Tunaporejea utapata kumjua, anapoata tujuza nyimbo zake ambazo ametuletea za injili, na ninajua unaenda kubarikiwa asubuhi ya leo.